umeamka? Yep. Umeamka aje? Nikapoa. Nimeamka. Nimeamka. Hey, mama itwa Lizanga. Kamuja kaze. Unajua kila time na kuona? Naona ngapi zile manyumba zile kubwa. Kubwa. Zile magari. Hazinanga watu huku. Mapesa tu kwa magunia. Kwa misi bangu tufadari. Yani hata wezi ya mgoza mtu asende kitu anataka. Wewe unajua tena takale. Misi bangu. By the way. You can write there. Yes. I think I was like, I'm sure. Sinadu, I'm not going to say that. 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 I'm not going to say Ataka ume upangie nyumba, yani kwa sparkling. Aha, hini kupangie nyumba ume ni mado ya makeup. Kai, si, tutaongea tu. Tutaongea aje. Unanipea, unipea. Nakupea. Yeah, ongea hivyo. Nafika hapa juu kwa duka kiasi na rudi. Nda kubai credo. Tuangu wa kikamu wa kishuwe. Welcome, poa. Sawa. Sikawe. Poa. Ni nani? What do you mean by this? Why do you have to carry me around? I'm just here to see my girl. Unajua shemeji lazima umpime kwa weight. Hey, Mary, mbona uko na tabia ujinga hivi? Thanks babe, you're here. Pimi kwa na pima weight yake kana iza kwa hilo. Na mko mimi uko na right ya kumbeba. Si bwana ume lazima akue nijue. Was it only for the was it only for the kukaribisha wageni? Uliniambia nikaribishe boyfriend wako ama? Someone like you want to know if I can be a heel. Is that how you establish that? Babe, my sister is kind of crazy. I guess you know what I mean. No. No. What did you talk about last night? I was supposed to take you out, right? Yeah. So good. So I just came to pick you up. I won't tell you where you're going because I wanted to be a surprise. And it's a very cool place. So all you've got to do right now is just change. Look good as always. And you're all out. Thank you.